course guys, mwili wake dada yetu ambaye anajulikana kama Sharon Andeka ambaye alipata kufariki maeneo ya Saudia, leo hii umepata kufika maeneo ya Kenya. The video you have just seen kwamba hiyo ndio mwili wake, gari ambayo umebeba mwili wake kutoka maeneo za Jomo Kenyatta International Airport, the cargo department, the other people ambayo wako pale kando, that is the family of the late Sharon, hapo ni airport, Jomo Kenyatta International Airport. Dada yetu alifariki baada ya kuugua kwa muda mchache kidogo kabisa, according to the reports ambazo sasa hivi tunaifahamu. Mwili wake umepata kutolewa maeneo ya Saudia, like ulisafirishwa after usaidizi na watu kushikana mikono. Also the families kutoka maeneo ya Saudia ambao walifanya kadri wawezavyo ku make sure that mwili wake Sharon umepata kufika maeneo ya Kenya. So currently mwili wake ndio huo umetoka maeneo ya Jomo Kenyatta International Airport, and the body viewing is going to be done pale maeneo za pale Nairobi Women body mortuary ambayo mwili wake utakuwa unahifadhiwa. So mwili wake iko hapa ndani guys, mwili wake uko hapa ndani, and the body is being transported ipelekwe mpaka maeneo za Nairobi Women ambapo mwili wake utapata kuonwa na pia maombolezo, yani maombi dogo. Alafu pia kuna watu wale kama mamake hajapata kufika, mamake Sharon hajapata kufika kwa sababu alisema hizi stahimili ile uchungu akifika huku. So the only people ambao wamekuwa hapa ni kina dadake ambao wamepata kufika hapa na friends also ambao wamepata kufika hapa Jomo Kenyatta International Airport kuchukua mwili wake dada yake, that is Sharon, the late Sharon. And guys, so gari inafaa kuondoka wapate kusafiri one by one mpaka Nairobi Women ambapo mwili utakuwa unahifadhiwa huko. Of course guys, hii hapa ambayo unaiona hapa, hii ndio jeneza ambayo imebeba dada yetu ambayo inajulikana kama Sharon Andeka. Hii ndio jeneza ambayo umembeba, mwili wake umehifadhiwa hapa ndani. So currently it is journey to one of the mochari ambayo ni women mochari, that is yani Nairobi Women, that is a mochari ambapo mwili wake utakuwa unahifadhiwa. Alafu mpango baadaye pia familia watakuwa wanajipanga kujua venye mwili wake utasafirishwa kuelekea mazishi. Guys, sasa mwili wake unasafirishwa mpaka the person ambayo anashika jeneza ndugu yake Shaz ambaye pia yuko hapo kwenye gari, na wote wanasafiri kuelekea maeneo za mochari ambao ni Nairobi mochari, Nairobi Women mochari ambapo anapelekwa kuhifadhi mwili huu. So guys, hii ndio jeneza. Unaiona jinsi ambavyo inakaa. Mwili wake Shaza mwenyewe imepata kuhifadhiwa hapa na wanaipeleka moja kwa moja mpaka to the nearest mortuary ambayo pia hao it was a mortuary that most of the people are proposed. Na pia familia kwa jumla wako huko wanaisubiri mwili huu wake Sharon. Kadri ya uwezo ambao watu wamejaribu sana katika kupigania hii mwili, ni wale watu ambao wanakaa na yeye walikuwa kishi na yama wa marafiki zake kutoka maeneo ya Saudi ambao wamesimama kilete, wamesimama na kupigania mwili mpaka dakika ya mwisho ambapo mwili umepata kusafirishwa. Mwili wake sasa hivi naukumbusha tena mwili wake unapelekwa that is kwa mocho, kwa sababu at the premises kidogo yeah, mwili wake unapelekwa that is one of the mortuaries ambapo tunafahamu kwamba mamake mzazi yuko huko na anasubiri kuenda kuona mtoto wake ambaye alipata kufariki. Ni uchungu sana kupoteza mtoto. Tunajua kwamba kwanza Shaza ameacha mtoto ambaye pia ni mtoto mdogo kabisa, ambaye pia ni mtoto ambaye yako na special needs. Hizo ndio vitu ambavyo zilifanya dada yetu akapata kuondoka ili kuenda kupambana, ila leo hii amepata kurudi kwenye jeneza ambalo unaiona hapa. Ni jeneza lake, amelazwa hapa kwenye hili jeneza
kutoka maeneo ya Saudi ya Gaza. Gaza tumesimama kidogo kwa sababu ya kuangalia kidogo tu, yani kupanga panga vitu. Yeah. So currently hapa guys, hapa ndio mochari. Currently tuko maeneo za mochari and everything is ongoing. You can see kila kitu. Mwili bado uko ndani, lazima watu wapange ni kina nani wanaenda kuona mwili. Mwili utaratibu lazima upangwe ya jinsi ambavyo mwili utakuwa unaenda kuonwa. Sasa lazima tukue na utaratibu fulani ya kuhakikisha mwili utaenda kuonwa kivipi. Utaratibu tu ndio tunapangwa hapa. Alafu baadaye kila mtu atapata fursa ya kuenda kutazama mwili wake, Sharon, na familia, marafiki na wale wote ambao wanaitona wako na nini ya kuenda kuona. Wengine waamini kabisa, wengine waamini kabisa. This is your side in a record. Hello.